Hii ni vita mapenzi. Ni vita mapenzi, ni kisasi kinarudishwa baada ya Harmonize kukifanya kile ambacho alimfanyia Rayvanny. Ile kushadadia kwenda kwenye vyombo vya dola na nini. Kwa hiyo anachokifanya hapa Rayvanny ni kurudisha mashambulizi, lakini pia tunachokiona hapa kikubwa ni kwamba watu hawakuwa na bifu jengine zaidi. Bifu ambalo lilikuwepo baina ya Rayvanny na Harmonize, chanzo kikubwa ni Paula. Bifu la kimapenzi ndio bifu ambalo lilikuwepo baina ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Hawakuwa na bifu jengine lolote. Huyu Paula huyu ndio ameleta shida. Ameacha watu wazima na ndevu zao wanagombana sasa hivi kwa sababu yake. Kwa hiyo nikiambiwa ni tasmini hii ama niangalie hii, mimi naona hapa ugomvi ulioko mkubwa hapa ni mapenzi tu. Hakuna ugomvi mwingine wowote. Yeah. Wewe ni mwanamke kama mzazi, Kajala, vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tuseme wewe ndo mama wa Paula. Ni reaction gani ambayo unaweza kuichukua kutokana na hiki ambacho kinaendelea? Unajua Kajala anajidhalilisha sana. Yeah, mwanzoni mimi nilimonea huruma sana kwa sababu najua mimi ni binti. Hata mimi baadaye nitakuja kuwa na familia yangu, nitakuja kuwa na watoto na nini hivyo. Kwa hiyo mimi mwanzoni nilimuonea huruma sana wakati inatokea ile skendo ya Rayvanny pamoja na Paula. Nikasema aisee, sio sawa, hichi kitu hakiko sawa. Lakini nimekuja kugundua kwamba Kajala ndio sosi ya vitu vyote hivi. Kwa sababu yeye ni mama, yeye ndio mzazi. Ukiniambia mimi ni mlaumu Harmonize, nitamlaumu kwa lengo gani? Na tusiseme eti Harmonize amemtongoza. Mimi mwanzo nilikuwa najua amemtongoza, yani ndio amemtaka leo ama juzi hapa. Lakini kwa messages zinavyoonyesha ni kwamba wale watu tayari walishakuwa ni wapenzi. Lakini baada ya mtoto kuona bwana mkubwa, bwana Nchumali yuko na mama, akaona sasa hii inakuaje. Lakini watu wengi wanajaribu kutuaminisha kwamba Harmonize amemtaka huyu mtoto juzi. Jamani, mimi kama mkemia, mimi kama KMZ Wanda, Kajala yule Paula na Harmonize walikuwa ni wapenzi. Zile message, yani kuna vitu havihitaji hata kustoriwa. Japokuwa kuna watu wanajaribu kulazimisha kwamba ionekane kwamba Harmonize kamtaka mtoto yuzi. Hapana. Simenelewa. Zile message zinajionyesha, zina uwazi kabisa. Kwa hiyo mtu ambaye anadhalilika zaidi hapa wala sio Harmonize. Harmonize anaonekana nilijali aliyokamilika kwa sababu kapita na kuku na mayai yake. Simenelewa. Lakini aibu siku zote ikifanywa, yani kitu ambacho amefanya mwanamke na mwanaume, tena kitu cha kimahusiano, mwanaume hana aibu. Mwanaume anapata sifa. Mwanaume hawezi kupata aibu, brother. Yani tuishi humo. Tukisema eti alichokifanya Harmonize ni kitendo cha kikatili, sijui na nini, yule mtoto wa Kajala sio mtoto sasa hivi. Yule ni kiungo, ni mtoto alochangamka. Kiungo, yani ni kiungo alochangamka. Tukisema ni mtoto tunakosea watoto. Watoto hapo hivyo. Watoto ni wanaambiwa na wazazi wanaelewa. Watoto wanaelewa nini maana ya kuambiwa na mzazi acha. Watoto wanaelewa nini maana ukiambiwa na mzazi wako kitu hicho sikitaki. Mtoto anaelewa kwamba hichi ninachokifanya sio sawa. Yule ni mtu mzima mwenzetu. Kwa hiyo mtoto tumtoe kwanza, tunamkosea. Kama mtu ana uwezo wa Vanny Boy na Konde Boy afu tuambie eti ni mtoto, tusidanganyane. Kwenye hili swala mtu ambaye anazalilika zaidi ni Kajala. Sio, umenielewa? Kajala watu wamemshusha thamani. Kwanza baada tu ya kuingia kwenye mahusiano na Konde Boy, mimi binafsi yangu mimi ndio mtu wa kwanza niliyosema ile kapo haiwezi kudumu kwa sababu ilikuwa Kajala sio level ya Harmonize. Kajala tayari kashapitia madudu huko mavitu kibao, atakuwa atafute mtu akae naye wa kupanga maisha, lakini yeye anataka kubeng mambo ambayo anatakuwa ayafanye mtoto wake anayafanya yeye Kajala. Umenielewa? Kwa hiyo tukisema eti tunamlaumu nanio Konde Boy sijui hapa Konde Boy ndio ameonyesha kwamba ni boy. Sijui umenielewa. Yaani hapa ndo kaonyesha kwamba mimi ni boy. Lakini tunamlaumu kwa lengo gani? Tunamshutumu kwa lengo gani? Kimaadili haijakaa sawa. Lakini tukija kwenye uhalisia, yani huwezi kumpa shutuma huyu mzee, huyu nani mjomba Nchumali, Harmonize, Konde Boy, jeshi. Na tunao salamu mpya. Tukiwasalimu kwa salamu ya Konde Boy, sisi tunasema kula kuku na mayai kuendelee vile vile. Sio kwamba eti tutakaa kwa sababu yule jamaa unajua sasa hivi Bongo Tacho wewe unaweza ukavua hiyo shati yako ya juu na nani ukatembea na boxer. Hapo mpaka huko. Haya niambie mimi nivue shati hapa nitembee. Naweza. Kwa hiyo aibu inakuwa kwa mtoto wa kike. Aibu haiwi kwa mwanaume. Mwili wa mwanaume hauna aibu, brother. Mwili wa mwanamke ndio una aibu. Leo hii kila mtu ni Paula. Watu hivi vitu vinatunzwa. Hii ni historia inakwenda kuwekwa. Hizi ni kumbukumbu. Wai uweke kumbukumbu chafu kwa sababu bado kizazi kinaendelea. Kuna kizazi kinakuja. Cha Paula mwenyewe, huyo mama anategemea apate wajukuu. Sio, umenielewa? Kizazi kinakuja. Sasa kizazi kikija na mamangu alifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sisi wenyewe ndio tunaharibu watoto. Tusisingizie mitandao. Mimi mtu akisema mtoto wangu kaharibika kwa sababu ya mitandao, huyo mtu anatuharibia sisi. Yaani ni kama mchawi kwa sababu haya unatuambia mitandao inaharibu watoto. Kwa hiyo sisi unataka mitandao ifungwe tusiingie Insta. Sisi tuchekee wapi? Tutoe wapi stress zetu? Sisi tunatoa stress Insta. Sio, umenielewa? Sasa wao ukisema mitandao inaharibu watoto, sio mitandao inaharibu watoto. Wewe ndio umetaka ikuharibu. Wewe ndio umetaka iwe hivyo. Kwa sababu mimi natumia mitandao brother. Mimi nimeanza kutumia mitandao na umri mdogo. Lakini nina respect. Na heshima kwenye mitandao. Ifike mahali wanawake tujitambue. Nazungumza kama mkemia. Na hili swala limfikie Kajala. Kajala sione sifa kutajwa tojo hivi. Hakuna kitu kinakaa kwenye maisha ya watu kama jambo baya. Kama status mbaya. Yaani ukitaka kujua wewe siku ishi afu teleza kidogo tujikanyage. Watu wanafufua makaburi, watu wanayo. Wamehifadhi. Kajala anatakiwa amwangalie yule mtoto kwa makini sana. Watu wanavozungumza, unajua Harmonize watu wamekuwa wakimwandama sana sasa hivi. Mimi sio timu Konde Gang. Mimi na Konde Gang ni vitu vili tofauti. Mimi ni shabiki wa Diamond Platnumz, chibu Dangote damdam. Lakini Diamond mwenyewe akizingua tunazinguana. Akizingua tunamchana. Sio, umenielewa? Hakuna msanii ambaye anamuumiza kichwa Diamond kama Harmonize. Huo ndio ukweli. Mimi ni shabiki wa Diamond, mimi sio chawa. Mimi sio chawa wa mtu. Mimi ni shabiki ambaye nikiona hapa uko right tunaenda right, ukizingua tunazinguana full stop. Yaani I don't care bro. Kwa sababu mimi siishi kwa sababu ya msanii. Mimi naishi kwa sababu ya bosi wangu ananipa mshahara na mfanyia kazi. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hakuna msanii ambaye anamuumiza kichwa Diamond Platnumz kama Konde Boy. Ndio msanii pekee ambaye ameleta challenge kwenye huu muziki. Kwa hiyo Diamond lazima aumize kichwa pamoja na timu yake. Haya, lilivyotokea Rayvanny na Harmonize mwanzo wakati Rayvanny anashutumiwa, ulimuona jembe akaposti. Ulimuona Ibra akaposti. Uliwaona sasa hii mpaka Donifumbwe kaposti. Mashambulizi ni mengi brother. Mimi ukiniambia nitaje man of the match, namweka Konde Boy hapo. Huyo ndo man wangu of the match. Konde Boy jeshi. Mimi sio shabiki wake, sio chawa wa mtu. Mimi ni shabiki wa muziki mzuri. Na nimelisikia goma limetoka saa moja hapa. Ni kali. Ndoli. Alafu Harmonize kama cheese. Kwa hiyo Harmonize yeye ina maana hajui kilichotokea mtandaoni. Yaani yeye ana maana hizi shutuma sio za kwake ama ni vipi? Mbona amekaa kimya? Yaani sisi tunahangaika, yeye anaposti nyimbo. Si dharau hizi. Kwa hiyo Diamond ama WCB wanaumia kichwa sana na huyu jamaa. Sio, umeelewa? Ni mtu ambaye ameleta challenge. Na ndio kitu wa Tanzania tunataka. Hatutaki tumzungumzie msanii mmoja tu. Simcompare, simlinganishi Diamond na Harmonize. Kwa sababu Harmonize ni mdogo kuliko Diamond. Kivyo vyote vile, kifedha, kiumaarufu, kivyo vyote vile, kiujuaji, lakini ndio mtu ambaye anampa challenge. Sometimes baba kupitwa na mtoto sio vibaya bwana. Sio dhambi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo binafsi yangu simlaumu Harmonize. Na wasalimu kwa salamu ya Konde Boy, kula kuku na mayai kuendelee. Mimi brother kusema ukweli, mimi situmwi na mtu. Mimi huyu Konde Boy akizingua na mchana. Ukija ukitaka ni mchane Konde Boy, umlinganishe Diamond na Konde Boy. Unamkosea heshima Diamond. Diamond ni msanii mkubwa. Diamond ndio msanii pekee ambaye kiukweli ameufanya muziki umefika mbali. Lakini Diamond ndio kamtoa Harmonize ambaye leo anampa challenge. Ndio kitu tunachokitaka. Hao wengine wamepoa wakina Halikiba. Halikiba katulia. Sisi tunataka mtu ambaye atachangamsha. Kwa nini kila siku azungumzwe Diamond? Diamond ndio yuko Tanzania, ndio msanii yuko Tanzania peke yake. Hapana, sisi tunataka mtu ambaye ataleta challenge kwenye muziki wetu, muziki utaenda. Kuanzia challenge ya kibiashara mpaka kwenye muziki. Sasa hivi Diamond akaenda kusaini mkataba huku, Dogo anasaini mkataba huku. Ndio kitu tunachokitaka. Hatutaki tumzungumzie msanii mmoja kwamba akipotea ndio kafa sasa na Bongo Flava yake. Yale akanumba tu yataki. Si unataka hata mtu akipotea, kapotea goma linakwenda hilo. Na wasanii ambao wapo sasa hivi wanataka wasikike wao tu. Hawataki hawa wanaochipukia huko wapande juu. Ukionekana unachipukia tu huko vizuri msoto. So wanakuchukua, wanakupiga juju, unajikuta tu ni uelewe. Tia vitu ambavyo vimeendelea kumake headline kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Harmonize kusemwa kwamba amemtongoza mtoto wa Paula, na kwa sasa inaonyesha wazi kwa sababu Rayvanny ameweza kuvujisha vitu ambavyo vimekuwa ni vikubwa sana, na kiukweli kwa Tanzania na msanii inakuwa inaharibu picha. Niko na mkemia mkuu ambaye anataka kusema jambo kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea. Mkemia, mambo fresh na kwaje? Na kuona kwanza umependeza. Shukrani wewe. Unajua wakemia hatunaga kazi mbovu. Utakapokuja ndio tutakapopokea. Rayvanny kaposti bwana moja kati ya caption ndefu, na baada ya caption kaweza kuposti message ambazo zinasemekana ni za Harmonize. Kwa upande wako wewe kwanza tuanzie hapo. Baada ya kuona Rayvanny kaamua kuposti ile caption, watu tulichukulia poa kwa sababu Harmonize pia aliwahi kuposti kuhusiana kile ambacho aliyokifanya Rayvanny. Lakini hizi posti ambazo zinaonekana pia ni message za Harmonize.